Mbona ulienda miaka hiyo yote Zuena? Mbona urudi sasa? Mbona hukurudi mapema? Maisha yangu angekuwa tofauti sana tu kama ungebakia. Zainab, huyu ni mamako. Mdogo. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa nagonjeka tu kama wewe. Ukiwa Nairobi? Akimchukua moyo wangu. Moyo wangu utavunjika. Hivi wafikiri wewe watu wakikuona na ayo, si watajua tabia yako? Wewe nadhani umesahau maadili yetu. Nafikiri Zuena na uhuru wa kujiamulia. Mzungumze na Jafar. Akiendelea hivi, atapotea. Ujuu chungu wa mwana, unamlea Zainab mwanangu na baraka zangu.